Kwanza kabisa najitambulisha tena kwa majina, naitwa Bernard Molala. Mimi ndio kocha mkuu wa timu ya Bandari kutokea kule Kenya. Tunashiriki ligi kuu. Kwa sasa hivi tuko kwa nafasi ya pili. Nashukuru Mungu tulitua vizuri hapa Tanzania hapo jana. Tumefanya mazoezi yetu mawili ya jana na leo. Hatuna la kucomplain, sababu kubwa zaidi tumelakiwa vizuri, hatujapata tatizo lolote. Tunachukua fursa hii kwanza kuwashukuru SportPesa kuandaa mashindano kama kuwafungulia chipukizi nafasi za kuonekana duniani. Sisi kama Bandari na timu ambayo pia ina chipukizi wengi, tumefika hapa kwa sababu tuna uwezo huo, kwamba tunaweza kufanya vizuri. Hatujakuja kujaribu tu, lakini naweza sema kwamba tuna uwezo, tumejiandaa vizuri. Na tufikirie mechi nyingine, ila nafikiria mechi moja tu ambayo tutachuana na Singida hapo kesho saa 8. Labda na labda sio pia, kwa sababu mara ya mwisho nikikuwa hapa ni zaidi ya miaka 4-5. Najua nimekuwa nikifuatilia mambo mengi yamebadilika kuhusiana na mbinu ambazo sasa hivi timu za Tanzania zinatumia. Lakini naweza sema kwamba ujio wetu na kuwa na kocha ambaye amecheza pia hapa kwa muda mrefu sana, nadhani inatupa pia advantage kidogo, kwa sababu wengi wachezaji ambao niko nao hakuna ambaye amewahi kucheza hapa. So mimi ndio kama kichwa ambao ndio waelekeza kwamba hapa Tanzania playing style iko vipi, mbinu zao zipo vipi. So nadhani hiyo pia vile nimesema kwamba kwa sababu nimecheza hapa kidogo, inatupa meno tukikuja kwa mechi ya kesho. Kucheza na Msajigwa ndio tufanya kazi naye, najua ni kocha mzuri sana na mheshimu, ananiheshimu. Nadhani itakuwa ni reunion nzuri sana, kwa sababu tumepoteana kwa muda, lakini vizuri kwamba pia anafanya kazi kama yangu, kwamba tuko kwenye barabara bado ya mchezo. Shukran. Umeweza kuwalaza mabingwa kombe hili mara mbili kwa imani katika mechi ambazo umekutana nao mbili zilizopita. Leo nawapatia motisha kwamba kama mnaweza mabonga mabingwa kombe hili mara mbili mfululizo, leo nikumaanisha mko na na imani kwamba mnaweza kuja hapa na mcheze na mboga timu yote. Na nadhani kila mechi huwa na mipango tofauti, huwa ni siku tofauti, mbinu tofauti, ufundi tofauti. So naweza sema kwamba ndio tumewafunga Gor Mahia, lakini hiyo haisemi chochote kuhusu mashindano hayo. Hiyo ilikuwa mchezo tofauti, lakini pia vile umesema kwamba inatupa motisha, ndio kwamba kama tuna uwezo wa kufanya vile, then katika stage kama hii pia hakutakuwa na kwa nini tusifanye vizuri. So nadhani pia hiyo ni motisha kama mojawapo ya kwenda mechi ya kesho. Yes. Nilisema kwamba tumetoka ligi ya Kenya inaendelea, tumecheza mizunguko minane hadi kufikia sasa. Katika hii michezo minane tumefanya vizuri na hatujapoteza. So tayari hiyo ilikuwa maandalizi ya mechi hizi za SportPesa Super Cup. So nadhani kucheza ligi ya Kenya na kukuja tumecheza mechi nane na tumefanya vizuri, imekuwa matokeo mazuri. Tayari imekuwa maandalizi kuhusiana na mashindano yanaanza kesho.